Chama cha Mapinduzi wilaya Manyoni leo kimefanya maombezi maalum kwa ajili ya kumwombea aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ibada hii imefanyika katika viwanja vya CCM wilaya na kuhudhuriwa na mamia ya waombolezaji kutoka katika madhehebu mbalimbali ya Kikristo na Kiislamu. Kiukweli ni simanzi kubwa iliyotanda katika viwanja hivi na maeneo yote ya Manyoni. Watu wana huzuni kwa kuondokewa na mpendwa wao, lakini wakatumia wasaa huo kuliombea taifa liwe la amani, lakini na kumwombea rais aliyeko madarakani Bi Samia Suluhu Hassan. Lakini pia walitumia ni wasaa ambao wa kupeleka hoja zao mbele za Mungu. Ni huzuni kubwa katika viwanja hivi, mamia ya watu wakiwa na huzuni. Nikusiendelea kufuatilia vipindi vyetu. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe utulivu katika wakati huu mgumu. Tupo hapa kwa ajili ya msiba mkubwa uliotupata kwa uwezo wako, uliotupata kwa idhini yako. Tunaomba kikao hichi ukipe baraka, lakini kikao hichi kizidishie utulivu, utupe faraja kwa msiba uliotupa. Wewe ndio unayetoa msiba, lakini pia unatoa faraja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa barakatuhu wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, uliumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana visivyoonekana. Ndani yake ulimuumba binadamu kwa mfano sura yako, na ulimweka aishi hapa duniani, lakini ulimwekea mipaka. Tumesimama chini ya maumbile yako, na hasa kwa ajili ya kumkumbuka mtoto wako na mtumishi wako, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli, ambaye ulimweka aishi hapa duniani, lakini bado umemwekea mipaka ya kuondoka. Sasa umemwita, hayupo. Tunakusihi tembea naye katika safari yake, lakini utupe faraja na matumaini. Tunaposhiriki kuomboleza na kumwombea Mungu wetu, Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, na wala usituache, anza nasi na umalize nasi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana. Nichukue nafasi hii sasa tena niwatambue mabalozi waliohudhuria mkutano huu, kwa sababu mheshimiwa wetu aliwasamini mabalozi na sisi tunawasamini pia mabalozi mlioko hapa. Naomba msimame mpunge mkono. Mabalozi wote mlioko hapa, simameni mpunge mkono. Asanteni sana kwa kukubali kuja kwa leo. Kweli ni huzuni na machozi. Chukua nafasi hii tena nimkaribishe katibu msaidizi mstaafu mama yetu Mwasiti, naye pia usimame mama, usogee hapa upunge mkono watu wakuone. Katibu wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya pia binti wa Igembia ndiye katibu wa umoja wa vijana wa CCM wilaya Manyoni. Kwa itifaki sasa, naomba nichukue nafasi hii nirudishe maiki hii kwa katibu wa CCM wilaya aweze kutambulisha viongozi ambao mimi sipaswi kuwatambulisha. Yote kwanza, mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia katika kusanyiko hili la leo. Lakini kubwa kabisa, niwape pole sana wana Manyoni kwa kuondokewa na kiongozi wetu, baba yetu, mpendwa wetu, ambaye ametutoka leo hii hatunaye. Niwape pole sana. Lakini lingine, niwashukuru sana ambao mmehudhuria katika ibada hii na maombi haya. Niseme karibuni sana Chama cha Mapinduzi wilaya Manyoni. Ninaomba nichukue nafasi hii sasa niweze kufanya utambulisho mfupi kwa wajumbe wangu wa kamati ya siasa. Naomba tusimame tupunge mikono. Ninaomba sasa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nikukaribishe uweze kuendelea na ratiba. Karibu mwenyekiti. Ndugu zangu,
kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa niaba ya wananchi na kwa wote. Ninayo heshima kubwa na unyenyekevu mkubwa kushukuru baada ya kutoa ombi kwenu kwa viongozi wa dini na mmehudhuria kwa wingi kwa kiasi hichi. Malipo sisi hatuna ya kuweza kuwalipa, lakini mmekuja kwa sababu aliyeaga dunia alikuwa ni kipenzi wa Mungu na alikuwa anampenda Mungu na alikuwa anaomba Mungu. Na leo na nyinyi pia mmeona muungane nasi na wananchi hawa ambao wamefika hapa. Lakini niamini kabisa niwashukuruni na Mungu awabariki sana sana sana. Tunasema asanteni kwa sababu ni siku ambayo ni majonzi kiasi fulani. Tumeona katika maeneo mbalimbali ambayo yameendelea maombolezo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla. Wanaomboleza kwa kila aina wanavyoona inafaa katika maeneo yao, kwa sababu lengo lao ni moja, kuomboleza kifo ambacho kimetokea cha rais wetu mpendwa. Na kiukweli ni mtu miongoni katika watu ambayo walijipambanua kuwapigania wananchi na hasa wanyonge. Sasa kwa kipindi hichi, pamoja na dua ambayo tumeshaomba na viongozi wamejipanga kufanya ibada, tunaomba basi tusimame dakika moja kwa ujumla wetu. Amina. Baada ya kisimamo hichi na kuwashukuru viongozi wa dini waliohudhuria, niwashukuru sana wananchi wote mliofika hapa. Mmefika baada ya tangazo lile lililotolewa jana na nyinyi mlivyopata habari. Wapo wengi walitamani kufika mahali hapa lakini wameshindwa kwa sababu ya afya zao. Lakini wapo wengi ambao wanaungulia na wako manyumbani wanaumia sana. Sisi ambao tumefika hapa na viongozi wa dini wote waliofika hapa tumewawakilisha wale ambao hawajaja na ambao wengine wako njiani wanakuja. Ndugu zangu, tumeamua kufanya hili jambo kuungana na wananchi pamoja na watu wote, serikali, chama. Huu ni msiba wetu wote, si wa Chama cha Mapinduzi wala serikali peke yake. Ni msiba wa wananchi wote wa dini mbalimbali, wa rangi mbalimbali, wa wazee, wa kila mtu, kila aina. Na ni jambo ambalo limetutokea katika nchi yetu, lazima tumkabidhi Mungu. Watasema zaidi viongozi sisi hapa. Mimi kama mwenyekiti wa CCM ni mwenyekiti wa CCM, lakini ni mgeni wa viongozi wa dini waliokuja hapa. Hii ndio kazi yao na shughuli yao haswa. Sisi tumewaomba na wameitikia. Lakini jambo ambalo tunataka kulifanya, najua watu wanaweza kwa nini labda sehemu zingine hawajafanya au wanaendelea kufanya. Tunaruhusiwa kuomboleza kwa kila nia, kwa kila njia, lakini iwe njia njema na njia ambayo Mungu anaitaka. Lakini kesho wanaendelea na kuaga Dodoma. Wale ambao watakuwa na wasaha na Mungu amewajalia afya, tuende kwa wingi tukaendelee kumwaga mpendwa wetu. Na wale ambao tutaendelea kumuongoleza katika maeneo yetu maibada, kwenye katika sehemu zetu za ibada, zikiwemo kanisani na misikitini, tuendelee kufanya hivyo. Tunafanya hivyo kwa sababu mapenzi ya Mungu hayana makosa yamekushatokea. Na tunafanya hivyo kama sisi wananchi kumlipa fadhila yeye, kumuombea kwa Mungu ampokee na muweke mahali hapa peponi. Kwa sababu ameifanyia kazi nchi hii kwa kipindi cha miaka 5 na miezi 5. Miaka 5 na miezi 5 6, mengi tumeyaona. Na amekuwa ni rais wa kimbilio la kila mtu. Masikini, tajiri, kijana, mtoto, wa aina zote. Amekuwa nasi kwa bega kwa bega. Lakini siku zote amekuwa akisema tuendelee kumtanguliza Mungu kila jambo. Na ndio maana kwa kauli ile ambayo yeye huwa anaisema kila wakati, tuendelee kumtanguliza Mungu na kumuombea. Na ndio maana imefanya leo tukutane hapa kwa ajili ya kufanya ibada na kumuombea. Na ndio sehemu ya kuendelea kuomboleza paka ile kipindi ambacho atakapolazwa mahali pema peponi. Lakini pia tuendelee kuipa ushirikiano serikali ambayo Mheshimiwa Rais ameapa. Makamu wa Rais mama yetu Samia Suluhu. Tuendelee kuipa ushirikiano. Tuendelee kumuombea yeye mwenyewe aliyokamata sasa nchi baada ya mwenzetu kutangulia mbele haki.
tuendelee kumpa ushirikiano, tuendelee kumuombea na tuendelee kupeana ushirikiano. Sisi wenyewe watu wa Manyoni na watu wa sehemu zingine na pembezoni, tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana na tuendelee kufanya yale ambayo tulikuwa tumeyaaswa. Tuyaishi yale ambayo tulikuwa tumeyaaswa. Tumeyaishi yale ambayo rais alikuwa anasema. Tuendelee kuyaishi, wenye kufungua viwanda, wenye kutenda haki tutende haki kwa dhati kabisa na Mungu atatulipa. John Joseph Paul Magufuli. Hata ukieleza namna gani huwezi kumaliza sifa zake. Kwa kazi aliyoifanya katika nchi hii. Ametufanyia kazi kubwa. Sisi tuendelee kumuombea. Tuendelee kumuombea, tuendelee kuiombea nchi, tuendelee kuombea na viongozi wetu waliobakia ambao wapo madarakani wanaendelea kutumikia. Hiyo ndio ilikuwa salamu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ilikuwa ni haba ya wananchi na sisi kwa ujumla. Lengo letu ni kuomba. Waislamu wanasema kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kumpokea. Tumuendelee kumuombea. Hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa. Nia yetu ni kuendelea kuomba na kumuendelea kumuomba na kuomba na kuomba na kuomboleza katika kipindi hichi kigumu. Tushikamane. Na mwisho wa siku Mungu atakubariki sana. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe sana. Salamu, salamu, okay, I said to salamu.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaykum. Waislamu tutasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Wanasema Bwana ametoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Hallelujah. Manyoni. Manyoni mto. Amen. Wakati huu sasa tuna imani kila jambo linawezekana chini ya jua katika yeye atutiaye nguvu. Basi naomba moja kwa moja nimkaribishe Shehe Mkuu wa Wilaya. Tuendelee kumuombea rais wetu. Maana tusipomuombea tukiendelea kulia tunampoteza. Alayhi rajiun. Sisi sote na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Hii ni kalma ambayo sisi Waislamu tumefundishwa, tunapopata musiba tuseme hivyo na tuwe tumemwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwao hauwezi kuelezeka kwa yote. Kikubwa ni kuzidi kumwombea. Lakini hatutasahau wala haitatokea ila Mungu atupe nguvu. Mwenyezi Mungu atupe nguvu ili kusudi tuendelee na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ili kusudi tuendelee kuijenga taifa letu na nchi yetu. Kwani kama tutaendelea kulia tutamkufuru Mungu. Tutamkufuru Mungu, kikubwa tunyamaze lakini tuumie na tutazidi kuumia na hatutasahau. Ndugu zangu, msiba ni mtihani. Msiba ni mtihani Mungu anapouleta kuondolea yule mnayempenda. Tena kwa wakati ambao kila mmoja alitegemea sasa mazuri ndio yanakuja. Kila mmoja alijua kabisa kwamba sasa Mheshimiwa Rais ndio kazi kaanza. Na hasa kwa kwetu Manyoni alipita hapa. Alisema maneno mazuri sana. Alitufariji watu wa Manyoni. Alitupambanua vitu vingi sana. Mpaka leo tukiangalia ule mkutano wake wa lami tunaumia sana, lakini kubwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote na Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Lakini kama kulikuwa kuna wakati ambao tunatakiwa tuliombee taifa hili, ni sasa. Kama wakati ule tulikuwa tukijitahidi kuomba kwa ajili ya kumuombea Mheshimiwa Rais Magufuli pamoja na wasaidizi wake, wakati huu ni wakati wa kuomba zaidi, kwa sababu tumebakia tukiwa ni wakiwa, lakini pia tuna mama yetu ambaye kama sisi hatukumpa moyo na kumuombea dua asije akashindwa kutekeleza wajibu wake. Kwa hivyo mimi niseme kabla ya kufanya dua, tujitahidi kuendelea kumuombea mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu sasa. Lakini pia tuhakikishe tunaombea amani ya nchi hii. Na wale labda serikali ama na wale watumishi, ni wakumbushe tu na uzuri na furaha maombi haya yameitwa na chama tawala. Wale ambao walikuwa wanaogopa kufanya maovu katika sekta zao za kazi kwa ajili ya kumuogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu bado yupo. Lakini kama walikuwa wako juhudi kwenye kazi zao wakipambana na majukumu kwa ajili ya kumuogopa Magufuli, Magufuli hayupo. Lakini wale watumishi wote ambao walikuwa wanafanya kazi ya kutetea wanyonge, wanaombea wanyonge wapate haki zao, wanyonge wawe ni watu wa mbele kuliko ni mwenye nacho, wanyonge bado wapo. Waendelee kuwasaidia wanyonge. Wale ambao waliwajua viongozi wa dini kupitia Mheshimiwa Rais, wale ambao walitambua na kuthamini dini kupitia Mheshimiwa Rais, John Magufuli hayupo, lakini viongozi wa dini wapo. Mungu yupo. Endeleeni kukaa karibu na viongozi wa Mungu.
sitaisahau kwa mheshimiwa Magufuli ni kukua mtu wa Mungu na kumtanguliza Mungu kwa kila jambo lake. Haombi ila amesema Mungu. Haanzishi kikao chochote kile ila kasema Mungu. Akawafundisha mpaka wa chini mpaka kijiji, kwenye vikao vyao vyote lazima wamtangulize Mungu kwanza. Hili liendelezeni, Mungu bado yupo na hataondoka. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sasa na utaratibu wa dua, tusome ikhlasi tatu kwa wale ambao ni Waislamu. Tumtakie rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 10, kisha baadaye nifanye dua. Al-Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله. الله العلي العظيم وصدق رسول نبيه الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. واعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا زد عليهم اجمعين. الفاتحه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اغفر أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا في قبورهم ضياء والنور والفسحة والسرور والمهدية والقبور والمغفرة على أهل القبور إنك أنت رب غفور رحيم. دعواه فيها سبحانك اللهم تحياته فيها وسلام وآخر دعواه أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مغو وطنزانيا لكويلي كوامبا tuko kwenye huzuni, lakini Mungu wetu anasema shukuruni kwa kila jambo. Nitakwenda kufanya maombi. Niombe kama kuna watu wanaofahamu ule wimbo unaosema tufani, sinaomba tutashirikiana kuimba huo wimbo, nami nitafanya maombi. Oh,
Si vous êtes à la gueule, vous allez vous faire un peu de temps.
Tanzania. Endelea kumtakasa kwa damu yako. Maana damu yako ni ya pekee. Bwana wewe unaweza. Pale ambapo mwanadamu hawezi, wewe unaweza. Wewe unatosha. Tia nguvu ile mama. Mwezeshe ile mama. Bwana wapo atakayembeza. Lakini wewe Mungu ulimleta duniani kama mtaji wako ili aendeleze dunia, aendeleze Tanzania kwa ajili ya amani. Tunafunga mipaka ya maadui kama wanawaza wakati huu ni wakati wa kuvamia Tanzania, wameshindwa kwa mamlaka yako. Tunafunga mipaka kwa jina la Yesu. Majeshi yako ya malaika toka mbinguni wakalinde mipaka. Hatuhitaji magonjwa, hatuhitaji ya mataifa. Kwa Magufuli ameondoka, nitaponaje? Lakini yuko mfalme uliyemteua Samia Suluhu atakayesimama kuwatazama wanyonge ambao wanaendelea kulia. Baba wasaidie huko waliko, hata madokta waliopo wape hekima, maana ninajua wako maadui ndani ya madokta, wako maadui wanaosimama kuharibu maisha ya wagonjwa, wapotee maisha. Lakini wewe Mungu wape hekima, wasimamie wewe, watakase kwa damu yako, waongoze na kwa ulinzi wako, Baba wa rehema. Na wakati huu, wakati ambao dunia inakwenda kulia, inalia kwa ajili ya kwa sababu ya kuondokewa na kipenzi chetu mtumishi wako Dr. John Pombe Magufuli. Kipenzi na jemedari wa bara la Afrika, si kwa Tanzania peke yake. Ulimuinua kwa majira na kwa kipindi chake, akawatumikia Watanzania wadogo kwa wakubwa. Amefanyika baraka katika nchi hii kwa kipindi kidogo na kifupi. Mambo aliyoyafanya ni makubwa Bwana. Baba, kama Watanzania tunainua macho yetu kwako kukuomba, kuomba rehema na fadhili zako Bwana kwa mtumishi wako. Wewe ni Mungu ujuaye mwanzo hata mwisho. Wewe Mungu ambaye umesema katika neno lako, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Baba yetu, Mungu wetu, liko tumaini mangambo ya kifo, kuna maisha yanayoendelea. Leta amani kwa taifa la Tanzania. Leta amani kwa watu wako Bwana, ambao tumeachwa kama vifaranga vya kuku. Leta umoja katika taifa hili Bwana. Kifo hiki kikalete mshikamano na umoja kwa Watanzania, kuyaishi na kuyaenzi yale ambayo mtumishi wako ametuachia Bwana. Baba, tunamwombea rais mteule mikononi mwako, Samia Suluhu Hassan, ambaye amebeba kijiti hiki Bwana. Baba, lugha nyingi za Watanzania na wasioitakia amani Tanzania watakuwa na maneno mengi ya kusema, lakini tunasema amefika katika wakati ambao wewe umemkubali. Naomba mtie nguvu, naomba mpe afya njema, naomba mpe hekima kama hekima za Sulemani. Sulemani alisema, Bwana nipe hekima ya kuwaongoza watu hawa wengi kama nini. Mungu Baba, umemweka jemedari mama yetu mpendwa, alitangulia taifa la Tanzania tena katika malengo na katika maono ambayo mtumishi wako alikuwa ameyaweka na kuyapa kipaumbele. Tunawaombea wote walio chini yake kwamba Mungu utawapa hekima na mshikamano ili waweze kuyaenzi na kuyaishi yale ambacho kipenzi chetu Bwana ametuachia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunajua katika msiba mkubwa kama huu kuna watu watahusunika, kuna watu watacheka na kushangilia, hasa wasioitakia amani Tanzania. Tunasema washindwe katika jina la Yesu mikakati na plani za shetani kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tunazinyamazisha chini kuzimuni katika jina la Yesu Kristo. Tunasimamisha bendera ya ushindi ya Watanzania katika taifa hili Bwana. Baba, kiwabariki wa Tanzania. Baba, kiinua uchumi wa Tanzania. Baba, kiwatia nguvu viongozi walioko mbele yetu ili waweze kusimama
kusonga mbele kwa ujasiri bila kuogopa maadui, bila kuogopa na kuna mashaka. Baba wewe ni mwema, ndio maana Mungu aliyehakia mwanadamu maisha ya kuisha duniani na maisha ya kuondoka Bwana. Baba niponye taifa la Tanzania. Baba ponya taifa hili la Tanzania na mashaka. Ponya taifa hili la Tanzania na dhoruba mbalimbali. Tunajua kadi ya kipindi cha machozi. Baba wewe fanyika faraja. Fanyika faraja kwa familia ya yule baba. Fanyika faraja kwa mama Janet Magufuli. Fanyika faraja watoto na uzao wake wote na wajukuu. Fanyika baraka. Ponya Bwana. Ponya tia moyo mjane. Tia moyo Bwana. Ema yako Mungu ikamtunze na kumwatamia. Baba yetu wa mbingu na nchi, waomba kwa ajili ya mihimili yote ya taifa la Tanzania, serikali kuu. Tunaomba kwa ajili ya serikali kuu, baraza la mawaziri na rais, pamoja na mhimili wa bunge, pamoja na vyombo vya maamuzi ya kisheria. Baba tunaomba chio mhimili wa mahakama, vyombo vya ulinzi. Tunaomba neema yako Bwana ikawakamate wa Tanzania kwa moto ule ule wa maendeleo ulianzishwa na mpendwa Dr. John Magufuli, na wengine wakafuata nyayo zake, na wengine wakatembea katika maono hayo na kuyaishi. Baba, katika jina la Yesu tunapenda kuona ushindi wa maendeleo katika taifa hili la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu unayetawala dunia, wewe ni Mungu unayetawala wanadamu. Baba, tunaliombea amani taifa la Tanzania, tunawaombea viongozi wetu wa Ulaya wanyonge. Baba, kwa neema hii ya pekee tunalilia jina lako, tunalinda kwa Bwana, tunakulilia mfalme wa chama, chama wa wilaya, katibu wa chama wa wilaya, sekretari ya chama wa wilaya. Baba, viongozi wa chama, viongozi walio juu ya viongozi wa serikali, tunaomba neema iwafunike, tunaomba baraka zako ziwafunike, ili Mungu waendeleze moto wa mapambano kwa ajili ya uchumi wa watu wa Tanzania, kwa ajili ya uchumi wa taifa la Tanzania, kwa ajili ya wanyonge walioonewa kwa muda mrefu. Baba, ninaomba katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote wakasema amen. Tumeomba wema wako na fadhili zako tangu mtumishi wako alipoingia mahali hapa Tanzania kuwa kiongozi mkuu ama jemedari
kufanya. Kwa hamjapoteza muda ila mmeendelea kutekeleza wajibu wenu. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunapenda kutoa shukrani za dhati sana. Tunawashukuru wote ambao mmekuja katika kuhudhuria ibada hii muhimu. Ndugu zangu, kama alivyokuwa akisema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ameendelea kusisitiza tuwe na umoja, tuendelee kumtumainia Mungu. Kwa leo hii kitendo hichi tulichokifanya, basi Mwenyezi Mungu amekipokea. Lakini Dr. John Pombe Magufuli pia na yeye atakuwa ameona ni jinsi gani tunamuenzi kwa kupitia Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema haya machache, niwashukuru sana wachungaji. Niwashukuru kwa kuja, lakini niwashukuru kwa maombi yenu. Na Mwenyezi Mungu anasema palipo na wengi, ombi likitolewa Mwenyezi Mungu analipokea. Nichukue nafasi hii sasa nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aweze kusema maneno machache baadaye kutuahirishia ibada hii. Mwenyekiti, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Ndugu zangu, na mimi siko mbali kama alivyotangulia kusema katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya kamati ya siasa, kwa niaba ya wananchi wote, nichukue fursa hii tena kurudia kwa mara nyingine kwa unyenyekevu mkubwa, kwa heshima kubwa na unyenyekevu wa hali ya juu kuwashukuruni sana viongozi wa dini. Asanteni sana sana sana, na Mungu awabariki sana. Tuwashukuru sana shehe pamoja na wenzako. Tuwashukuru viongozi kanisa zote mliohudhuria hapa. Tuwashukuruni sana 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 sana. Hatukutegemea kama mngeweza kuitika kwa kiasi hichi. Mungu awabariki sana. Lakini kipekee kabisa niwashukuru sana wananchi wote mliohudhuria katika maombezi haya ambayo tumekuja kuyafanya hapa. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Hatuna la kuwalipeni, lakini tumekuja kuungana nanyi nasi pamoja kuomboleza msiba huu mzito ulioikumba taifa letu. Lakini pia mliofika na wale ambao wanasikiliza mbali, najua kabisa maumivu makubwa mlionayo katika mili yenu na katika vifua vyenu. Mungu awabariki, lakini pia wapeni subira. Subira ni jambo la muhimu sana. Na sisi kwa nini tumefanya haya? Tumefanya kumwombea mwenzetu, naye ni kwa sababu moja kubwa. Inawezekana katika wilaya zingine zote bado hawajafanya hivyo, lakini najua kwamba wataendelea kufanya kama tulivyofanya. Na kila sehemu ina namna ya kumwenzi, na matamko mengi yatatolewa na serikali yetu tukufu, kwa sababu kipindi hichi tuko katikati ya maombolezi. Kwa hiyo yapo ambayo yatazungumzwa na viongozi wetu wa serikali juu ya watumishi na juu ya serikali nzima, jinsi ya kuiongoza, jinsi kuendelea. Tuendelee kusubiria, hayo yamo yanakuja. Lakini kikubwa, tuungane, tushikamane, tupendane, tutavuka na tutafika. Kingine ambacho tumekufanya leo hii tukutane hapa, hichi ambacho kikubwa kabisa, niwaambieni mtakapokuwa mnaenda katika manyumba yenu, Rais John Joseph Pombe Magufuli alitumia cheo chake kuwa faraja kwa wasiokuwa na hicho cheo. Na ndio maana kilio na vilio vingi simanzi katika nchi yetu. Dar es Salaam leo ilikuwa imezizima, uwanja wa Uhuru ulishindwa kuhimili wingi wa watu. Sisi tumefanya haya kwa sababu nchi ni kubwa, singeweza kwenda kila mahali. Lakini tumeona tufanye hivi, na nyinyi mmejitokeza. Na dunia na watu wataona ni moja ya sehemu kama vile yupo hapa na sisi tumeomboleza pia. Lakini alikuwa ni mtu ambaye anakitumia cheo chake kuwa faraja kwa wasiokuwa na cheo, kwa wanyonge wasiokuwa wanyonge, walemavu wasiokuwa walemavu, matajiri kwa maskini. Hakutumia cheo chake kuwa fimbo kwa wasiokuwa na cheo hicho. Alituasa sisi ambayo tuko chini yake tunaendelea kufanya kazi kuhudumia wananchi. Ametuasa sana kwenye safari yake nyingi, tuwatumikie wananchi, tuwasikilize wananchi, na haswa wanyonge. Amekuwa akirudia jambo hili, alafu akisema kwamba lazima tumtangulize sana Mungu. Na sisi tutaendelea kumtanguliza Mungu
tutaendelea kuhudumia wananchi, tutaendelea kuwatumikia wananchi na hasa wanyonge kama alivyokuwa anaelekeza yeye, lakini zaidi tuendelee kumtanguliza Mungu na tuendelee kuiombea nchi yetu kwenye maeneo yetu na kumwombea rais wetu mpya ambayo leo hii ana siku ya pili au tatu tangu kuapishwa kwake. Na imani tukishikamana nchi kama nchi, tukishikamana kwa pamoja, yale yote aliyoyaanzisha Dr. John Joseph Pombe Magufuli makubwa ya katika nchi hii, naamini yataendelea na naamini tutavuka na tutafanikiwa, lakini kikubwa tushikamane, tumtangulize Mungu na yote tutayaweza ndani ya Mungu. Baada ya kusema haya maneno haya niliyosema, nirudie tena kusema viongozi wa dini, asanteni na Mungu awabariki sana. Nyinyi mnajua mambo mengi kuhusu Mungu na mnajua namna kutuombea na sisi, lakini na sisi tuseme mmetukimbilia na mmekuja. Mungu awabariki sana. Na kila mtakapopiga hatua zenu, Mungu awalipeni duniani tu akhera. Na wananchi nyinyi mliotoka manyumbani paka mmefika, mmeacha kazi zenu zote mlizokuwa mnazifanya, lakini mmeona muungane na sisi na watu hao hapa. Mungu awabariki sana na wajalieni katika kazi ambazo mmeziacha. Mungu azilinde na mzikute zikiwa salama. Baada ya kusema neno hayo, asanteni sana, endeni na amani ya Mungu. Asante. Basi wakati tunaondoka, ni mamia ya waombolezaji waliojitokeza katika uwanja wa CCM Manyoni kwa ajili ya sala maalum ya kumwombea rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na hapa dua hii ndio inamalizika na watu wanasambaa kurejea majumbani kwao. Ni simanzi iliyotanda katika viwanja vya Manyoni na viunga vyake, watu wakiwa na huzuni kubwa kwa kuondokewa na mpendo wao aliyekuwa rais wa awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nikusii uendelee kutufuatilia katika vipindi vingine. Asante.